unasema mchana mbele hata watoto wanajua. Eh? Kanake? Ile shida hii ni shida kukuruza hivi ile. Yangu 10 yako ya Ruto 10. Alafu unaanza kupinduka. Eh? Utapinduka wewe kuona kwa mtu aina gani? Eh? Na ndio tulisema hapana, hiyo sio sisi. Hii ni tija mito. Kinyo bayito na modo individual. Kama namna gani? Na mliona ile rafiki yake mwingine sasa kai kushinda mkitaja jina yake. Akisema ndiye ilikuwa mambo ya watu wawili.